Jorole kononi kantu. Shirika la ADEPE limetusaidia katika kupata elimu, na hii elimu tuliyopata inatupa matumaini ya baadaye ya maisha yetu. Kama tunayesoma na tu katika na shule nzuri sana, na siko sio mimi peke yangu, bali tuko kama 60 hivyo. Tumaini yangu nitakapomaliza sekondari niende university ili nikapate elimu ya juu ili niweze kusomea. My name is Mary Charles Msechu. I live in Arusha, Tanzania. And this is my story. Jambo kutoka Tanzania.